よ。おお。おお。みんなうま飲む。おお。おお。やばい、育てた最近。おお。Chilombo nani? We chilombo nani we? Nakuja baba, nakuja. Kuna nini? Lilikuwa dume. Ila. Bahati mbaya tena baba. Chokikosea. Mimi nimekosea wapi lakini? Hata mimi nashangaa. Kwa nini kila kitu mimi jamani? Nimekosea nini kijijini hapa? Mtoto wa tatu sasa huyu jamani karega mimi. Eh? Kwa nini mimi Mungu wewe? Ah! Basi asingebeba mimba mimi ningejua moja. Lakini kwa nini mke wangu anabeba mimba si watu? Kila siku bahati mbaya mimi kweli. Chirumbu. Nambie kitu basi. Alafu. Wengine wote nazalisha vizuri tu. Nashangaa mimi kwako. Chirumbu nali. Au uwezo wako umeshuka. Mtoto wa tatu sasa anakufa hapo kwenye mji wako. Eh? Karega mimi. Mwanangu wa tatu anakufa. Ah, binti nali. Nambie kitu basi. Mimi ninachokushauri, kahangaike baba, wewe mtu mzima. Hii sio kawaida. Watoto wote vijijini mimi nazalisha hapa wanakuwa wewe mwenyewe unawaona. Lakini kwako tu. Kwa nini kwako tu? Zunguka, kachunguze. Na hili lazima ufanye haraka kabla hatujazika kichanga. Tukishazika tu kichanga, mambo yote yamejifunika. Utaona chochote. Sawa, nimekuelewa Chirumbu nali. Nasemaje? Kama kuna mtu anashiriki kwenye hili, haki ya Mungu na hapa. Nitakuja kutoa shingo yake. Haiwezekani kila siku mimi. Sijamkosea mtu hata mmoja kwenye kijiji hiki. Kwa nini waniulia watoto wangu? Nimewakosea nini mimi? Mimi nakwenda. Lakini nitachukua kukifanya. Utasikia binti nali. Sawa sawa. Naomba mke wangu niondoke naye. Nasikitika kwamba hutaweza kuondoka naye. Kwa sababu hali alionayo vile vile sio nzuri. Bwani kahangaike. Usichelewe. Mpaka hali itakapokuwa nzuri ndio utakuja kumchukua. Sawa? Naomba uniamini. Bwana wa neema yuhe. Bwana wa neema. Bwana wa neema gula.
neema yuwe. Wana wa neema. Wana wa neenda gula. Akusuka luleke. Akusuka luleke. Aye. Akusuka luleke. Pole sana. Shapo. Migana mitatu. Mgana wa kwanza. Mgana wa kwanza. Umepita. Mgana wa pili umepita, na huu hapa mgana wa tatu. Singeenda kwanza, ngeanzia hapa kabla ya kwenda kwa mkunga, lakini sasa hivi huyu binti Majisu ni nani? Namuona binti Majisu. Binti Majisu? Yeye ndo mtoto wa kwanza amemaliza. Ah! Yeye haiwezekani bana. Binti Majisu? Mtoto wa pili kampitia. Na huyu wa tatu. Namuona hapa. Yeye kampitia. Kampitia mtoto. Yuko yeye pamoja na hao watu wengine waliomzunguka. Angalia. Yaani kweli ananifanyia hivi mimi? Binti Majisu anifanyia mimi kweli hivi? Nimemkosea nini mimi? Majisu nilichokukosea mimi ni nini? Kweli watoto wangu wote wewe ndio unamaliza kweli? Siwezi kukubali kwenye hili. Sikubali, nasema sikubali. Anamfuata mke wako. Mke wako ndio anayefuata. Mke wangu? Nasemaje? Nasema mganga, mimi hili sikubali, haiwezekani. Animalizie wanangu na mke wangu pia anataka kuchukua. Siwezi kukubali. Na nasemaje? Nitachoenda kukifanya nitamfurahisha. Binti Majisu na wengine hapa wanaoshirikiana. Binti Majisu. Binti Majisu. Nimeshapata taarifa kwa huko mke wako hali si nzuri. Hapa unavyoniona nilikuwa naenda huko huko. Mwanangu, safari hii usiende kwa mkunga. Tuende moja kwa moja hospitalini. Nina hamu kweli kupata mwenzangu wa kucheza naye. Yaani hapa nafiki mkubwa wewe. Haya, si ndio ulikuwa unayataka? Si umetimiza sasa ulichokuwa unakikusudia? Huyu mtoto wangu wa tatu mama anakufa kwa mkunga jadi. Kweli? Mimi. Ndio wewe. Yote unataka wewe mama. Unanikosea. Unanikosea mwanangu. Kumbuka mimi natamani kupata wajukuu zangu, kupata watu wa kucheza nao. Na sina pengine pa kupata zaidi yako wewe. Mtoto ndio wewe peke yako. Sina mtoto mwingine. Unanikosea sana mwanangu. Siwezi kukufanyia hivyo mimi. Wewe ustahili hata kuitwa bibi wa wanangu mimi wewe. Wewe sio mama yangu, ni bora ningezaliwa kuku saizi ningekuwa nakula mtama jalalani. Lakini sio wewe kuniza mimi. Yaani Mungu kakosea kweli kunipa mama kama wewe. Mama gani anamaliza familia yangu mimi? Huyu mtoto tatu kweli? Wewe ni mwanga. Ufai kwenye hii dunia. Yaani naomba Mungu akia Mungu, ni bora kuondoe katika hii dunia. Mshenzi mkubwa wewe, shua hivi.
wazi. Unajua sasa hivi kijiji kimeharibika hiki. Nimejisahau kakaangu. Ila tuachane nayo kwanza. Unajua hapa nimekaa, nimevuruga wasiele moja wala mbili. Kwanza wa mgonjwa kuliko anaendeleaje. Bwana mgonjwa hali yake bado sio nzuri. Sio nzuri kabisa. Yaani hapa nimechanganyikiwa na kwanza. Tuachane nayo. Vipi, kuna chochote hapa ulichokiandaa kwa ajili ya afya yako? Sasa kakaangu, ndani unga hamna, hamna mkaa, mimi nafanyaje? Yaani ndo maana nimekaa hapa nikaa nakusubiria urudi unaweza kusaidia kitu hapa. Binamu, si ungeingia chumbani kwangu kule unga upo? Kakaangu, tangu lini mimi nikaanza kuingia kwako? Tangu lini? Sijafunda hivyo kwetu mimi. Binamu yangu na tabu wewe. Sasa mimi si binamu yangu, ungeingia tu ungechukua muda shida yoyote. Manzali ushakuja basi akijaribika kitu. Kidawa dadangu. Mimi nashukuru sana kwa yote hayo ulinisaidia. Unajua wewe kidawa sio mswahili kabisa. Tofauti na kaka yako yule. Toka matatizo haya yameanza, umekuwa karibu na mimi. Tumesaidiana kwa kila jambo mpaka nafikia hatua tunampoteza yule mtoto. Kwa kweli mimi niseme nishukuru kwa kweli. Asante sana dadangu. Usijali kwa hilo, tuko pamoja. Kidawa, mimi nimeona hili swala nisilifumbie macho. Kwa sababu haiwezekani. Mimi kila mtoto anakufa. Kila mtoto ninayepata anakufa. Huyu sasa watatu anakufa tena. Nikaona hata ngoja kwanza nikaangalie. Nimeenda kule juu kule kwa mganga wa juu. Nilichokikuta kule kidawa nikukwambia wewe uamini. Wahenga wanasema mbaya wako atukimbali. Anatoka hapa hapa miguuni mwako. Miti mejisi ndo anamaliza mtoto wako. Wewe, shangazi ndo anafanya mambo hayo? Mimi mwenyewe nilishtuka hivyo kama ulivyoshtuka wewe. Lakini nimeonyeshwa kabisa, huyu umemwona mama yako mzazi. Huyu ndo anamaliza ukoo wako. Na anakwambia kabisa, ukichelewa basi hata mke wako anaondoka. Tena kabla ya yote kaka. Bwana mtaa wa shimija kukaja hapa kakasirika kakunja suna na nisi angekukuta hapa. Sijui kama uwanja ungetosha. Anasemaje? Mtoto kafa kwa uzembe wako wewe. Kwa nini umchukue dada yake baada ya kumpeleka hospitali mbele kwa mkunga? Hivi huyu mtaa wa mimi ananitafuta nini lakini? Eh? Kwa nini ananiingilia kwenye majukumu yangu? Kwa nini mimi nimeoa kwa mzima pale? Mimi nimemoa dada yake. Dada yake ni jukumu langu mimi na sio yeye. Mimi ndio hali yangu kumpeleka hospitali au kwa mkunga jadi. Na mimi siwezi kusahau asili yangu, mimi mwenyewe nilizaliwa kwa mkunga jadi. Sasa kwa nini ananiingilia? Sasa mimi leo nitaenda kukifanya, utakisikia. Yesi kaja hapa kuzungumza maneno yake ya kishenzi. Mimi namfuata huko kwa nyumbani kwake. Sawa. Kaka usiende. Ah, niache. Niache. Mimi sote tukubali. Hodi, hodi. Karibu. Mjomba wako yupo? Yupo. Wewe mshenzi umefuata nini nyumbani kwangu? Nilikuwa nakutafuta kwa hamu. Yaani wewe kazi ya kwenda kwa kunga jadi unamfanya dada yangu asipate watoto. Wewe ni mshenzi kabisa rafiki yangu. Ndio maana katika watu ambao nilikuwa nakupinga usimuoe dada yangu ni wewe mshenzi mkubwa wewe. Yaani natamani hata ni si unikufanye nini jamani wewe mtoto wewe. Nisikilize mtawa nikwambie. Tena iwe mwanzo na mwisho hayo maneno yako. Tena mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Sijui unanielewa vizuri eh? Sitaki nikuone. Wewe una familia yako na mimi nina familia yangu. Wewe familia yangu inakuhusu nini? Sitaki unifuatefuate kwenye familia yangu. Kwani usikae nyumbani kwako kaangalia hao jomba zako? Wewe mambo yangu mimi na mke wangu inakuhusu nini? Yule ni mke wangu mimi. Wao wameniozesha mimi yule. Ng'ombe watatu na mahali laki nne. Yule sasa ameniuzia. Sasa kuna sababu gani za kufuatana fuatana? Afu acha ushenzi. Yule hatuja kuuzia, yule tumekuozesha. Wewe umesikia wapi binadamu wanauzwa? Hivi wewe ni mpumbavu kabisa ujue. Yaani katika watu wapumbavu kwenye hiki kijiji wewe unaongoza ujue. Wewe umesikia wapi binadamu wanauzwa? Yule dada yangu nimekuozesha. Nimekupinga lakini familia yangu yote ikaamua ikuozeshe. Alafu unaita ujinga ujinga ujue. Sipendi ujinga ujinga wako. Nimekuja kwa dadangu kwa sababu unamnyanyasa. Wewe unampelekaje dadangu kila siku kwa wakunga jadi sio nani sijui. Vituo vya afya vimewekwa kwa sababu gani mpumbavu wewe? Mtoto wangapi utunapoteza?
Mtoto wa tatu unang'ang'ania vituo vya nani, si mkunga jadi si nini? Ni upumbavu. Wewe una akili wewe. Vile ni vyombo vyetu vya asili. Mama yako kakuzaa wewe pale kwa biti nani nani, biti nani mwaka 72. Wewe unazaliwa pale, sisi tuko nje kipindicho, sisi ndio wapiga ngoma kijiji hichi. Unazaliwa wewe, sisi tuko nje tunakesha. Mama yako anakuzaa wewe. Leo umejiona bwanga umekuwa unajifanya hospitali sio kwa wazungu sijui. Mbona wewe umezaliwa kwa kunga jadi? Wazungu hawakuepo. Sasa nisikilize nakwambia. Nisikilize vizuri. Kama utaendelea kuwa mshenzi, ukiendelea na mambo yako ya jadi, ukunga jadi si mdudu gani si nini, utamkosa yule dadangu. Nitakuja kumchukua pale usiku mchana kwa upe nakwambia. Tena nitakutia na makofi. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kila siku kuona dadangu ananyanyasika. Eh? Mimi nataka wajomba. Nimemuozesha yule kwa sababu gani? Bashemeji. Ile ni familia yangu, mimi haikuhusu. Na mimi nina wasiwasi na wewe. Kama unashirikiana na mama kuwatafuna wanangu mimi, tutaonyeshana. Baba! Baba! Njoo, kuna jambo, kuna shangazi. Ujio wako dada umenistua kidogo. Kulikoni? Kwema uko? Kaka. Uko sio kwema. Amempeleka tena kwa mkunga. Amempeleka kwa mkunga? Watoto wawili ametupa huko huko. Ehe, kinachoendelea? Mama, mtoto au wote? Tumekosa mtoto. Huu ni upumbavu wake sasa. Ni mara ya tatu hii dada. Neno hili tunaliongea kila siku. Usiende kwa mkunga. Usiende kwa mkunga. Bado na safari hiyo amempeleka kwa mkunga. Hivi yule mwanao ana akili kweli yule? Kinachoniumiza kakaangu, matusi. Amelitukana sana mwanangu. Mwanao huyu. Huyu huyu wa kumzaa mwenyewe. Huyu huyu. Amelitukana kaka. Anasema mimi ni mchawi. Na mimi ndo anayekula watoto wake. Anaona kama vile mimi simpendi mwanangu. Anasahau kabisa kujua kama yeye ndo mwanangu wa peke yake. Kaka, mimi ninachokiomba, nile amini naye, ili aweze kuamini kama mimi siwezi kumfanyia chochote mwanangu. Tusome kisomo chochote hata kama ni albadili kakaku. Naumia. Wewe uchawi umeupata wapi? Natoka lini wa mchawi? Toka kijiji hiki tumekuja hapa. Sijasikia taarifa zako zozote za uchawi. Leo mtoto wa kuzaa mwenyewe hajakwambia wewe mchawi. Amepata wapi taarifa hizi? Hili mimi siwezi kulivumilia. Ngoja nikajiandae. Tamfuata huko huko. Twende dada. Twende. Sasa baba. Ni. Sasa mpelekaje mtu mwenye kafiki akiwa kwenye hali kama hii? Hivi una akili kweli? Hii mtusi ambaye amemtukana huyu mamake, ona ungana naye yule mpumbavu. Mimi nimeamua tunaondoka, tutakwenda kupambana naye huko huko. Kitu gani unataka kuzungumzia sasa hivi? Sasa kama unaungana na mimi, mshike shangazi yako twende. Lakini kama unaungana na mimi, mfuate mpumbavu, mimi nitaondoka na dadangu.